Ndugu watazamaji wa chaneli yetu, kwanza kabisa nitoe salamu kwenye watu ambao mnatufuatilia kupitia chaneli hii. Kitu cha kwanza ambacho nakuja kuzungumza ni kandanda, ni mchezo kati ya timu ya taifa ya Tanzania na timu ya taifa ya Burundi. Mchezo wa awali timu ya taifa ya Tanzania ilipata sare ugenini dhidi ya timu ya taifa ya Burundi. Kwanza kabisa tunazungumzia mchezo ulikwendaje. Ni kwamba vijana timu ya taifa ya Burundi Nkamba Mrugamba alikuja kupata sare goli la kwanza kabisa dakika ya 82 kupitia mchezaji wao striker Amisi Cedric, na goli hilo halikudumu kwa muda kadhaa, ilikuja kusawazishwa na mchezaji Simon Msuva dakika ya 86. Lakini kitu ambacho nakuja kuzungumzia ni maneno, mdomo. Wenzetu wa Tanzania ukiwa unacheza soka la maneno, hawatuzidi chochote, hawezi kutisha sisi, ni maneno. Lakini sasa walikuja na kauli moja ambayo inasema kwamba fyeka Burundi, Tanzania tusonge mbele. Sasa wameshindwa kufyeka Burundi ugenini. Sikiliza, tunakuja na msemo mmoja: ponda Tanzania, bendera la Burundi lipeperushwe hadi Katari, kombe la dunia 2022. Ponda Tanzania, bendera ya Burundi ipeperushwe hadi Katari 2000, kombe la dunia 2022. Hiyo ndo kauli yetu ambayo tunakuja nayo hapo Taifa Stars. Mtusikie. Narudia tena, mtusikie. Tunakuja na kauli moja: ponda Tanzania ili bendera ya Burundi ipeperushwe hadi Katari, kombe la dunia 2022. Basi.